Je, umefile KRA returns zako mwaka huu? Hivi una matatizo ya kufile returns au umeipoteza PIN yako? Na je, ungependa kusafiri nje ya nchi au labda kufanya application ya good conduct? Au pia tunafanya registration ya biashara? Je, hivi una matatizo na kutumia e-citizen? Hapa Swift Media tunasaidia hayo yote. Cha kufanya tu ni kuwashiriana nasi kupitia hii namba ya 0768298878 na utapata usaidizi. Narudia 0768298878 na utapata usaidizi. Asante.